Christmas imetokana na maneno mawili, Christ and Mass. Christ and Mass. Wanavyoandika wao, wanaandika X alafu mstari, alafu wanaweka M, wanaweka A alafu double S. Sasa X kwa Kirumi ni kumi. Yani ukiandikiwa X ni namba ya Kirumi ni kumi. Na ile Mass ni mkusanyiko. Kwa hiyo hiyo ukisikia Christmas ni mkusanyiko wa watu kumi. Ni nchi kumi zikapanga kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Kitu ambacho Bible inakataa. Bible inakataa. Biblia katika 1:26 Luka inasema mwezi wa sita malaika Jibril alikwenda kwa Mariamu akamwambia salamu, umepata neema, Mwenyezi Mungu atakujalia, utapata mtoto na utamwita jina lake Yesu. Mwezi wa sita. Tufanye mwezi wa sita tuuache. Tufanye Mariamu kapata mimba mwezi wa saba. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mtoto anakaa tumboni miezi mingapi? Miezi tisa. Sasa hesabia mwezi wa saba uone itaangukia mwezi wa ngapi? Mwezi Aprili. Mwezi wa nne kuna siku kuu. Mwezi wa nne kuna siku kuu anaita Noeli. Siku ya kusulubiwa Yesu. Sasa siku aliozaliwa wao wamebadilisha ndio kasulubiwa. Kwa hiyo hakuna Christmas. Ukisoma katika hii Biblia hii. Hii hapa. Katika Yeremia 31:52. Inasema tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni siku ya kuachilia wafungwa. Kuwatoa gerezani. Hii hapa. Andika Yeremia 52:32. Hii hapa. Kwamba tarehe 25 ya kila Disemba Israeli walikuwa wanaachiwa wafungwa. Kama vile hapa mfalme ameona leo, hapana, kuna siku kuu, basi nataka niwatoe wafungwa gerezani. Ndio tarehe 25 Disemba ni siku kuu ya kuachia wafungwa, sio kuzaliwa mtu. Hakuna katika vitabu vyote vya Wakristo, hakuna. Ila Mungu anatuambia tusherekee siku kuu ya Idi. Niwasomeni. Hivi haya maneno unajua nasema wengine hamuamini kama yamo humu. Mungu anasema tusherekee siku kuu ya Idi. Kumbukumbu la Taurati 14:16. Hii hapa. Mimi nitaisoma, nitampa Sheikh Ahmed, ana macho mazuri atasoma. Leo anakuwa ya haya. Haya, hii hapa inshallah. Kumbukumbu la Taurati. Asiona kichafua shekhe. Na kuchafulia tena mimi shekhe, na kutengenezea unasema kuchafulia shekhe. Usiwe na wasiwasi. Wewe ukitaka hata 100 Bible mimi nitakutumia tu. Usiwe na wasiwasi. Soma hiyo 16:14. Sikilizeni wote Waislamu. Haina jambo sema bismillah. Haina, hakina bismillah hicho kitabu hicho. Now. Soma vizuri. Now. Mhm. Utafurahi katika Idi yako wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyofiliwa na mumeo. Basi umesikia kitabu hicho? Nitairudia mie. Si mjasikia? Mi ndio kazi yangu, yani mi nazeeka kwa ajili ya kusoma tu. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Taurati 16:14. Nawe utafurahi katika Idi yako. Idi yako. Wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na mlawi
na mgeni na yatima pamoja na mjane. Biblia hapa inasema katika kufurahia Idi sio mnafurahi peke yenu. Kuna yatima unachukua, kuna mjane unachukua, mtumwa unachukua, wanasherehekea sikukuu ya Idi. Sio Christmas. Biblia nzima hakuna mahali Mungu kasema sherekeeni Christmas. Hakuna. Wala Mungu ana mpango wa kuileta umwana. Kwa hiyo sikukuu ya kusherekea Waislamu ni Idi. Kwa hiyo kuna Idi mbili tu. Nyie mnazijua, sina haja ya kusema. Tena Mungu anasema kabisa. Tena wallahi mnajua wana ukiwa Muislamu raha sana. Yaani Mungu mpaka anaelekeza namna ya kuchinja uelekee wapi. Mungu anaelekeza kuchinja uelekee wapi. Biblia inaelekeza. Walawi 11 anasema unapotaka kumchinja mnyama elekeza upande wa kaskazini. Hii hapo. Jamani, kaskazini ni wapi sisi? Ni Maka, kibla. Biblia hii hapo. Na ndio maana nchi nyingi ulimwenguni ni marufuku kafiri kuchinja. Kwetu kule Tanzania ukichinja kafiri miaka 7 jela. Umewalisha Waislamu kibudu. Na ndio maana Wakristo wote duniani wanajua wao hawana dini. Inabidi wakiwa na kuku wanawapa Waislamu. Sasa mimi nawauliza, nyinyi dini mnayo? Hizi kuku mnatuletea huku za chinjeni wenyewe. Hawana. Wewe bismillah hawajui, wachinje wana uwezo. Unataka uchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Maana yake nini? Unaomba idhini kwa aliyekiumba hiki kitu. Sio unachinja tu. Utakwenda kuulizwa. Wewe umechinja bila dua, ulimuumba wewe. Mrudishe roho siku ya kiyama hii. Ndio maana Mungu akaweka dua, unamuomba idhini mwenyewe. Ya Rabbi, wewe ndio umekiumba kiumbe hiki. Nachinja kwanza jina lako. Allahu Akbar. Wewe ni mkubwa. Unakata. Kwa hiyo Idi watu wanachinja, wanakula. Kwa hiyo kwenye Biblia hakuna Christmas. Yoyote anayesherekea Christmas amechukua tiketi ya kwenda motoni.